usishtuke. Uliyekuwa ushakuwa na uzoefu wa kusoma Qur'ani ni jambo jepesi mno. Unasoma juzuu 2, 3 ndani ya muda mfupi sana. Mtu ambaye hajazoea kusoma Qur'ani ndio juzuu itamchukua muda mrefu kuimaliza. Angalia tu Ramadhani, mtu ambaye si mzoefu kusoma Qur'ani anapopapatika kutaka juzuu. Lakini alikuwa na ada ya kusoma Qur'ani mara kwa mara, anakamia shamaliza kusoma Qur'ani hitima 5, hitima 6, hitima 7, hitima 8, hitima 10. Anajiuliza, kwa siku kusoma juzuu ngapi? Kusoma juzuu 7, kusoma juzuu 10 kwa siku, jambo jepesi. Kwa sababu gani? Huyu amejizoesha kusoma. Kwa kila kwa umefanya muraja hapo vizuri, Qur'an tayari ushakuwa mzoefu. Unafanya jambo jepesi kusoma juzuu 2 kwa siku, tena kazirejea mara 3. Kwa sababu kwenye alfajiri juzuu 2 kalisoma hizo. Pengine baada ya dhuhuri huko ukasoma tena. Pengine baada ya asiri ukasoma tena. Pengine saa 9 usiku ukasoma tena. Wala inakuwa haina maana kama kikao kimoja usome juzuu 2 zirejee mara 3. Usikana ukasoma mara 2 lakini kwa siku mazirejea hizo juzuu zako 2 kwa mara 3. Wabidhalika takhtimu alquran kamila, na kwa kufanya hivyo utamaliza kusoma Qur'ani kwa ukamilifu wake bila muraja fi kulli usbu'ain marra. Katika kila wiki mbili unamaliza mara. Kila wiki mbili unamaliza mara. Sababu juzuu unasoma 2 kwa siku 15 unamaliza juzuu 30. Sawa. If'al hadhihi at-tariqata sanatan kamilatan. Fanya njia hii mwaka mzima. وبهذه الطريقة تكون خلال سنة، نجيت تكون كتكت يا mwaka قد حفظت القرآن كاملا باتقان. تكون حفظ القرآن باتقان، imekaa kweli, sio mshahifadhi hifadhi pale sura 7 pale, lakini kuna sura fulani pale katikati pale zinatatiza kweli. Ugemo hifadhi, situ hangaishi hifadhi la rejea. ماذا أفعل بعد سنة من حفظ القرآن؟ anasema nifanyeje baada ya mwaka mmoja kuhifadhi, yani huu muraja'a sasa. Ni muraja'a wa ile Qur'ani, sababu uhifadhi zamani shakata miaka pekee. Huu utaratibu wa kusoma juzuu 2 kwa mwaka mzima nikishamaliza nafanyaje? Baada sanatin min ittiqani alquran muraja'atihi liyakun hizbuka alyawmi min alquran hatta mamatika huwa hizbu as-sahaba. Baada ya mwaka mmoja biittiqani alquran, katika kuimakinisha na kuhifadhi kwa ittiqani alquran murajaati, liyakun hizbuka alyawmi, iwe hizbu yako kwa siku min alquran hatta mamatu au mamatik wa wajab huwa hizbu as-sahaba, iwe ni hizbu ya masahaba. Masahaba walipika tahzibu alquran, waligawanya Qur'an kwa hizbu sawa masahaba. فقد كانوا يحزبون القرآن 7 تسبيع القرآن، ولجاء القرآن katika vigawanyo 7 masahaba radiyallahu anhu. Ay kull 7 ayyam, kila siku 7 yahtimuna alquran, wanahitimisha Qur'an. Kila siku 7 Qur'ani washamaliza kusoma, kila siku 7 Qur'an ishamaliza kusoma. Tukasema mara moja hapo kwamba kilichokuwa sahihi ni mtu kusoma Qur'ani asishuke chini ya siku 7 kusoma Qur'ani yote, isipokuwa Ramadhani imeruhusiwa hata kwa siku moja kama una uwezo kumaliza maliza, lakini sio kwa Ramadhani sunna kusoma Qur'ani yote isishuke chini ya siku 7. Masahaba walikuwa ni ahrasul nas, sawa, ni watu walikuwa zaidi katika khairi, walimaliza Qur'ani kwa muda wa siku 7 kama alivyoambiwa Abdullah bin Amr bin al-As رضي الله عنهما. قال أوس بن حذيفة رضي الله عنه سألت أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نسمع nilimuuliza sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa tuhazzibuna alquran, vipi mnagawa Qur'an katika hizbu zake? Qalu 3 suwari wa 5 suwari wa 7 suwari wa 9 suwari و11 سورة و13 سورة وحزب المفصل بالقاف حتى يختم. رواه أحمد.
Hii hadithi ina maana gani? Uzoefu kupenda. Wa bayanu dhalika au bainifu wa hiyo hadithi hii. في اليوم الأول سوى كwanza اقرأ من سورة الفاتحة إلى نهاية سورة النساء حفظا. Soma kuanzia sura al-Fatiha mpaka sura an-Nisa kuhifadhi, kuanzia Baqara, kuanzia Al-Imran, kuanzia An-Nisa. Hifadhi ndio hiyo 3 sura. Sawa, unahifadhi hizi unazisoma ni sura al-Fatiha ila sura an-Nisa, takriban juzuu kama 4 kwenda 5 6. وفي اليوم الثاني سيبي اقرأ من سورة المائدة إلى نهاية سورة التوبة. وفي اليوم الثالث اقرأ من سورة يونس إلى نهاية سورة النحل. وفي اليوم الرابع اقرأ من سورة الإسراء إلى نهاية سورة الفرقان. وفي اليوم الخامس اقرأ من سورة الشعراء إلى نهاية سورة ياسين. وفي اليوم السادس اقرأ من سورة الصافات إلى نهاية سورة الحجرات. وفي اليوم السابع اقرأ من سورة قاف إلى نهاية سورة الناس. سكسال القرآن ومشامليزا utaratibu utakwenda nao mpaka utakufa. وحزب الصحابة جمعه العلماء في قولهم فمي بشوق ويفدها فمي بشوق. Neno hilo limekusanya hizo tasbihu al-Qur'an. Yani fa kullu harfin min hatayn al-kalimatayn, kila herufi moja kutoka kwenye maneno haya mawili huwa bidayatu hisbi sahaba. Ile herufi inawakilisha jina la sura inayoanzia hisbi sahaba. Fa harful fa'i, herufi ya fa fi qawlihi fami. Fa hiyo imewekwa rangi kijani aina weusi. Allah musta'an, black and white. Sio shida. Herufi ya kwanza ya fa hawana. Herufi ya kwanza ambayo ni fa, fami, fa ramzun li surati al-Fatiha. Hiyo ni ramzu, ni alama inaonyesha suratu al-Fatiha. fa Fatiha يشير إلى أن حزبه في اليوم الأول يبدأ من سورة الفاتحة. inaashiria herufi hiyo kwamba hizbu yao ya mwanzo siku ya kwanza inaanzia sura al-Fatiha. Wa harfu al-mim, na harfi ya mim fi qawlihim fami, mim ya katikati herufi hiyo yushiru ila anna bidayat hizbihim fi al-yawm ath-thani yabda min surati al-Maida. Kwa ikiwa ni sura al-Maida jamaa itakuwa ni An-Nisa, ndio ilipokomea ile siku ya kwanza. Siku ya pili inaanza Maida. وحرف الياء في قولهم فمي، يا يمشي يشير إلى أن بداية حزبهم في اليوم الثالث يبدأ من سورة يونس. وحرف الباء في قولهم بشوق، باء يمانزه يشير إلى أن بداية حزبهم في اليوم الرابع يبدأ من سورة بني إسرائيل، والتي تسمى أيضا سورة الإسراء. وحرف الشين في قوله بشوق يشير إلى أن بداية حزبهم في اليوم الخامس يبدأ من سورة الشعراء، شين شعراء. حرف الواو في قولهم بشوق يشير إلى أن بداية حزبهم في اليوم السادس يبدأ من سورة والصافات. وحرف القاف في قولهم بشوق، قاف يشير إلى أن بداية حزبهم في اليوم السابع يبدأ من سورة قاف إلى نهاية سورة الناس. وأما تحزيب القرآن الحالي، أما هي كحزبها سيدي فهو من وضع الحجاج بن يوسف. Kwa tahzibu ya Qur'ani kwa sahaba ni utaratibu ambao sisi tumetaja fami bishauqi. Sawa?
hiyo utakuwa mwenyewe unasoma mpaka kufa kwako. Kaifa ufarriqu baina almutashabihati fil Qur'an, vipi utafarikisha baina ya aya zilizofanana katika Qur'an? Nasoma suratu wal mursalati ila mutaffifin, vipi tena shatuvuruga shatuvuruga. Sasa unafanyaje? Unafanyaje? Hizo sura hizo aya zipo zimefanana na hujui tena ulipotoka na ndio upo kibla, au sio? Sababu kule kwa kibla pekee kishakuchanganya tayari na ndio ushakuruga, sio inatokea wapi? Sema yasiwe basi, sio shida, kul wallahu ahad Allahu samad, anaweza unaruku jambo lishamaliza, ili kuepusha huo mzozo. Allah atafanyia mepesi. Sasa ikitokezea tutafarikisha vipi? Ameweka njia hapa, lakini njia hii inataka wewe mwenyewe tu juhudi yako. Sawa, wewe mwenyewe tu juhudi yako, sababu njia yenyewe haina calculation, ni wewe juhudi yako, haina fomu. Kwa nini anasema hivi? Afdalu tariqati idha waqa'a 'indaka tashabih fi ayatayn, njia bora zaidi inapopatikana kwa wewe mfanano katika aya mbili, an taftaha almushafa ala kilta alayatayn, kufungua msahafu katika aya zote mbili. Kwa hiyo ikiwezekana chukua msahafu huo miwili, eka msahafu huu lakini tabqa moja, yani chapa moja. Kama ni muassasa yote ni muassasa, kama ni Lebanon yote ni Lebanon, yani iwe yote msahafu inafanana zile uanishi wake, eka huko na huko. Wanzur mal farqu bainahum, angalia tofauti baina yao. Tofauti wajuaje? Pengine aya ya nyuma yasemaje, aya ya mbele yasemaje? Wata'ammalhu, hapo nimesema juhudi yako zizingatie, wewe mwenyewe unazingatia. Wada' li nafsika dhabitan la, na weka kwa nafsi yako kidhibiti, kwa nafsi yako kidhibiti kwamba sura fulani aya hii nyuma yake kuna aya fulani na mbele kuna aya fulani, na ikoje tafsiri yapendeza zaidi kwamba sura fulani pazungumzwa jambo fulani, sura fulani jambo fulani. Kidhibiti chako kiweke. Wa athnaa muraja'atika, katikati ya murajaa wako tanabbah lidhalika alfarqi mirara, tanabahi hiyo tofauti mara kwa mara, itanabahi hiyo farq mara kwa mara, hatta tattaqina at-tashabuh alladhi bainahuma, mpaka upate itqan ya ile tashabuh iliyo baina ya hizo aya. Kwa hapa takana wewe upambane kwa juhudi yako. Sawa, pambane kwa juhudi yako. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusaidie katika hili. Kwa kumalizia, qawaidu wa dawabitu fil hifdh, misingi na vidhibiti katika kuhifadhi. Haya ya mwisho ndio unatakiwa kabla. Sawa, haya ya mwisho unatakiwa uyafanye kabla ya kuanza. Kwa hiyo leo usiku ndio uanze kuyafanyia haya, na kuhifadhi kuanze leo usiku, au sio? Na unaanza suratul nas katavoeleza sana simeshahifadhi, nitafanya mara 20. Hiyo mara 20 sio kwanza, hiyo mara 20. Inawezekana kukupigia cheki, idha jaa rasulullah kukupigia cheki, aya 3 za kupigia cheki. Yajibu an yakuna hifdhuka ala shaykhin litasfiq at-tilawa, lazima kuhifadhi kwako kuwe chini ya shekhe ili akusaidishe kisomo. Lazima usikilizwe, usikae peke yako chumbani unajihifadhia. Hii chini ya shekhe na faida mbili. Faida ya kwanza, tasfihu at-tilawa, kwamba hiyo hapo sivute hiyo hapo qaf sio kaf, hiyo hapo kadha, anakufanya vizuri. Lakini jambo la pili, ile kujihimiza kwamba nitasikilizwa. Sawa, na sikwenda na peji atanisema, kwa utajipa hima wewe mwenyewe kwamba nasikilizwa. Tofauti na wewe mwenyewe ndio ustadi mwenyewe, jisikiza mwenyewe, sio utajipa ofa tu ukienda pumzika. Sasa mwenyewe ndio ustadi na wewe, au sio? Lazima kuwe na mwalimu ambaye anakusikiliza. احفظ كل يوم وجهين، وجها بعد الفجر ووجها بعد العصر أو بعد المغرب. hifadhi kila siku wajhain, yani pegi mbili, baada ya kuwa
ushaweza tayari. Sawa. Lakini kama unaweza peji moja basi peji moja kwa aya 4. Angalia ule uwezo wako. Sawa. Au kwa maana mara mbili asubuhi na alfajiri kwa maana na alasiri au baada ya maghrib. Wa bihadhihi at-tariqa tahfadhu al-Qur'an kamila khilala sana. Fanya hivyo mwaka mmoja umeshahifadhi Qur'ani yote. Sawa. Qur'ani imehifadhi yote wa yakunu hifdhuka mutqina, inakuwa hifadhi yako mutqana wa ismu maf'ul mutqana. Amma idha aktharta min al-hifdhi fa inna al-mahfudha yad'u. Nasema ikiwa utahifadhi zaidi ya hapo unachohifadhiwa kitakontinue kugrow. Yaani kwa siku angalau usoma peji 2 asubuhi na amesiwezi basi hiyo moja amesiwezi kwa maana kwamba shekhi hataki ziada ya hapo. Hataki ziada ya hapo utakuwa kukumbuka. Lakini chini ya hapa ndio uwezo wako. Wewe pia uwezo wako kuhifadhi kwa siku na umepambana basi ni aya 2. Iwe aya hizo refu, aya hizo fupi. Waturi wa kitabi mastur ndio aya zako ndio uwezo wako. Hizo wa kitabi mastur, waturi wa kitabi mastur. Hizo mara 20, mara 40, mara 60. Ndio uwezo wako. Kini mbele nitaingiza. Sawa. Lakini usijipe ziada ukijipanga kwa sababu kuna jazba. Kuna jazba. Sasa mimi naweza peji 3 kwa siku. Kwa hiyo kuja mtu kama mwambie haya. Mwambie sawa. Peji 3 sawa. Afu pe wiki yake ustadi kwa kusoma kuhusu peji ndio nimekosea. So nisema 3 wewe. Sawa? Naam. الحفظ يكون من سورة الناس إلى سورة البقرة. kuhifadhi kunaanzia nasi mpaka Bakara, sio Bakara kuja Nas. Anza nasi kwenda ikiwa tunaanza Bakara hiyo ni jazba. Hiyo ni nini? Jazba. Anza nas. Amazo juzuu ya amma unahifadhi aliyakuwa madrasa asubuhi lazima mfanye muraja juzuu ya amma. Madrasa zote takriban asubuhi lazima utasoma kwa pamoja juzuu ya amma. Kwa hiyo hii hali ya kuwa unazoesha nafsi kuanza kuhifadhi. Sasa waanza Bakara. Umepambana mpaka fatatu mauna. Sema za jipo wiki moja kufanya murajaa wa nusu juzuu sasa fatatu mauna ishia pale. Li'annahu aysar, sababu kuanza nasi kwenda juu ni jambo jepesi zaidi. Wa baada hifdhika, baada kuhifadhi al-Qur'an takunu muraja'atuka min al-Baqara ila an-Nas. Sasa murajaa utaanzia Baqara kuja an-Nas, murajaa. Sawa? Al-hifdh yakunu min mushafin muwahhadin fi at-tab'a. Kuhifadhi kwako kuwe kwa msahafu mmoja ambao chapa yake ndio hiyo hiyo. Kama ni chapa ya Beirut hiyo chapa ya Beirut. Sio leo umehifadhi chapa ya Beirut kisha unakuhifadhi chapa ya Lebanon. Je, kuna chapa ya Misri? Kesho kuna chapa ya mamlaka. Sababu vile vituo vimetofautiana. Vile vituo vimetofautiana. Kwa lazima ukihifadhi chapa moja. Liyakuna mu'inan ala rusukhi al-hifdhi, ili kuwe ni msaada wa kuweza kufanya rusukh kukita kule kuhifadhi wa sir'at al-istidhkar li mawaqidi al-ayat, na haraka wa kukumbuka zile sehemu za aya. Sababu kuna baadhi ya mushaf peji imeanzia aya nyingine, mushaf mwingine peji imeanzia aya nyingine, na unahifadhi peji sawa. Wa awakhir as-safahati wa awailiha, ambao utakumbuka wewe peji yangu unahifadhi ianzia aya fulani kumalizia aya fulani. Hii itakusaidia wewe. Kullu man hafidha al-Qur'an yatafallatu alayhi al-mahfuz. Anasema shekhe ili lifahamike, usije ukaja ukajipatabu na kuanza kuwaza. Kila aliyehifadhi Qur'an yatafallatu alayhi al-mahfuz, humponyoka kilichokihifadhi fi sanatayn al-ulayayn, ya kamili ya mwanzo kidogo unapata tabu, kimetoka kimeingia sawa. Wa hadhi tusamma marhalatu tajmii, ni katika marhala ya kuweza kukusanya. Sasa unaanza kukusanya. Fala tahzan min tafalluti al-Qur'an, usije ukahuzunika kwa kuponywa Qur'ani minka au kathrati khata'ik, au kwa sababu ya wingi wa kukosea kwako. Fahadhihi marhalatu sa'batun lilibtila, hii ni marhala ngumu katika kutahiniwa. Anakata tamaa, niko shahifadhi vizuri
lakini na Bani Israili haikai hii aya tisina miaka miwili ya mwanzo. Fala taj'al lish-shaytani minha nasiba, usimfanyie wewe shetani sehemu bitathbitihi laka an hifdhi al-Qur'an. At-tathbitu at-tawaqqu', kukuzuilia. Usimpe nafasi shetani kukuzuilia kwa wewe an hifdhi al-Qur'an wa muraja'ati, fada' anka tathbita, acha mbali vizuizi vyake. Wastamir fi hifdhi al-Qur'an wa itqanihi, endelea kuhifadhi Qur'an na kuifanyia itqan. Fa huwa kanzun la yu'ta li ayyi ahad, sababu ni kanzu hapewi yoyote tu. Asallallahu an yaj'alaka min al-hafidhin li kitabihi al-'amilin bihi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Usoma kitabu hichi chepesi sana na kuna kutia hamu kweli, lakini ninakusomesha hapa sio, lakini shetani anakuangalia, sema anza uone nimeanza. Hakuna pauza kuachilia, yani uanze mwanzo mpaka mwisho wepo na hamu ile ile. Ndio jambo si katika utaratibu haswa, shetani hawezi kukuachilia. Unapanga mpango yako, nitahifadhi hapa, hii hapa ndo studio yangu ya kuhifadhia, una msahafu wangu, sawa, mswaki wangu ili ndio vivu usiku ndio mswaki huo, na napanga mipango yake. Sawa, nitamkujolea sikio gani, nitafanya kitu fulani. Kifika saa 9 alamu mbili ya siku, hata kuangalia yote unafanya tu mpaka utashuka. Sasa alfajiri baada ya kutoka saa 10, kifika saa 10 na tena alamu uzuia tena, sasa ndio tufanye asubuhi. Sawa, Allah tuhifadhi na tutie nguvu katika hili. Mimi natushauri kitu kimoja, kama mtakubali na shauri kitu kimoja, ekeni jamaati, sawa, ni makundi ekeni, kama watu watatu watu wanne wawe pamoja, chaguani wenyewe wanne hawa au watatu hawa watatu. Kwa nini? Kuhimizana. Tunaanza leo muda fulani kuhifadhi, sawa, peji yetu ya kwanza kwa tunahifadhi. Kwa hiyo tunahifadhi kwake, lakini tuna muda wa kukutana sisi watu watatu, tunaleta peji yetu tatu, peji yetu moja, tunakutana. Sasa tukikutana utaona haya wewe kwamba jana nilikwenda nikatoa udhuru, na leo pia nikatoa udhuru tena, leo mimi ikiwa utasema nahifadhi peke yangu, ile jambo halithibitisha hilo. Mimi nikupeni karatasi hapa, jamani, hifadhini. Kumbuka zile karatasi zilikuwa zinaweka tadhkiri, ukumbusho, na upiga na kutilia sahihi kwamba si lazima kutelea zile karatasi. Wanawake mpaka leo wanazo, wanaendelea sababu wao katika kifungo, lakini kwa vile kuna faudha watu karatasi ile sisi zinapotelea. Niulize mmoja zikuwa karatasi zangu. Allah tufanye pesi na tutie nguvu katika hili. Nafikiri nimemaliza hapa. Nitakachodokia sasa, acha jazba, sawa. Kwa leo hii risala kaipitie tena. Hii risala leo ipitie tena, ukishipitia tena ifahamu vizuri, kesho insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala safari yako iwe ni yenye kuanza, sawa. Tutakachozuia siku ya dharura iwe dharura ya msingi katika maalim fi tariqi talab al-ilm, ameweka nukta katika mawduati fi talab al-ilm, ameweka kule katika nukta kuacha mambo ya fudat, mambo ya ziada, sawa. Mambo ya ziada wewe achana nayo, mambo hayana maana wewe achana nayo tu, fanya yale ambayo ya muhimu, sawa. Na wewe kila sehemu uko mwingine niache, mwingine ya muhimu ndio ifanye, sawa. Nafikiri niishie hapo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutie himma, atutie khira katika jambo la kusoma dini na kuhifadhi kitabu chake Karim. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillah.